Ni taswira ya moja kwa moja mpenzi mtazamaji kutokea kwa shamba lake aliyekuwa Rais Uhuru Kenyatta, ambapo sasa hivi inasemekana kwamba majambazi ama ukipenda goons wameweza kushambulia shamba hilo lake upande wa Kamaki na kuanza kukata miti ambayo ilikuwa imepandwa na kuanza kupora mifugo ambayo ilikuwa inalishwa hapo ndani. Hata hivyo, hadi sasa hivi mpenzi mtazamaji, taarifa ambazo zinazidi kuchorwa ni kwamba viongozi kutoka serikalini ndio wameweza kutuma vijana hao kuanza kumuhangaisha Rais mstaafu Uhuru Kenyatta kwa kile ambacho wanasema kwamba anazidi kuhusika katika maandamano ya muungano wa Azimio Umoja One Kenya. Bi Pauline Njoroge anasema kwamba huenda ni viongozi kutoka serikalini ambao wameweza kuhusika kuwatuma vijana hao kuweza kuharibu mimea.